Yes, habari na karibu sana katika channel hii ya KA Medical Information. Leo tunaenda kuangalia ni vyakula gani unaweza ukavila au unaweza kuvitumia ili kukusaidia au kumsaidia mwenza wako kupata ujauzito wa mapacha au kusaidia mwili kuweza kupata ujauzito wa mapacha. Karibu sana. Video iliyopita tulikuwa tunaangalia mambo yanayoweza kuongeza hali ya mtu kupata ujauzito wa mapacha. Tuliangalia mambo mengi sana. Hivyo kama hujaangalia video hiyo, bonyeza hapa juu, kuna bar inapita hapo kuiangalia video hiyo. Pia hapo chini nimeweka linki ambazo video hizo zinapatikana katika mfululizo wa video za kupata mtoto wa kiume au wa kike. Hivyo leo tunaangalia vyakula gani vya kutumia. Kabla sijaanza kukuambia, naomba nikupeka historia kadogo au kataarifa kadogo kafupi. Takwimu za kisayansi zinaonyesha kwamba wanawake wa West Africa wanaweza kupata watoto mapacha sana kuzidi wanawake wengine wote duniani. Sana sana wanawake wanaopatikana katika kabila ya Yoruba ambao wanapatikana nchini Nigeria. Kwa sababu gani? Wanawake wa pale huwa wanaweza kupevusha mayai mawili, matatu, manne na kuendelea wakati wa mwezi mmoja katika mizunguko yao ya hedhi. Sasa kwa nini wanaweza kufikia hiyo hali? Ni kwa sababu ya vyakula ambavyo vinapatikana katika maeneo yale, ambavyo hata katika mazingira yetu ya Kitanzania na Kiafrika yanapatikana sana kuzidi hata kwa wenzetu wazungu na wa Asia. Vyakula hivyo ni vipi? Chakula cha kwanza ambacho kinapatikana sana nchini Nigeria ni magimbi. Ukiwa unatumia magimbi yanaweza kukusababisha kukaoja kupata ujauzito wa mapacha. Kwa nini? Kwa sababu magimbi yana compound moja au ndani yake kuna vitu ambavyo vinaitwa phytoestrogen pamoja na vitu ambavyo huwa vinaenda kuzalisha homoni ya progesterone. Sasa phytoestrogen ni compound ambayo inaenda kuzalisha homoni ya estrogen, na homoni ya estrogen katika mwili wa mwanamke ni muhimu sana sana sana. Kazi zake tulizisema katika ile video ya namna gani una hedhi inatokea, lakini kwa kugusia kukumbushia ni kwamba estrogen pamoja na progesterone ni homoni ambazo zinasaidia katika upevushaji wa mayai. Kwa ukila magimbi, manake unaweza kuzalisha estrogen pamoja na progesterone za kutosha. Manake uwezekano wa ovari zako au ovari za mwanamke kuzalisha mayai zaidi ya moja unaongezeka. Au kwa jina la kitaalamu tulisema inaitwa hyper ovulating. Manake ni uzalishaji wa mayai mawili, matatu na kuendelea katika mzunguko mmoja wa hedhi. Na uzalishaji huo ndio unaweza kupelekea mwanamke kupata ujauzito wa mapacha. Kundi la kwanza ni magimbi. Magimbi ni muhimu sana. Kundi la pili ni mihogo. Mihogo inapatikana sana Tanzania au Afrika. Inapatikana sana. Na yenyewe pia ni muhimu katika uzalishaji wa homoni za kike, progesterone na estrogen. Kundi jingine ni kundi ambalo lina vitamin pamoja na folic acid. Sasa tukianza katika vitamin hapa, vitamini za muhimu sana, na vitamini zinapatikana kuanzia katika matunda, mboga za majani, mchicha, Chinese, vyote pia unapata vitamini. Shida inakuja katika uandaji wa mboga za majani. Watu wengi wanazipika mboga za majani zinapitiliza mpaka zinapoteza uhalisia au virutubisho ambavyo ni muhimu au ambavyo ni vitamin. Kwa hiyo matokeo yake unakula majani peke yake. Kwa namna uandaji ni muhimu sana ili usije ukapoteza vitamini zile ambazo zinahitajika katika mwili. Na hizo vitamini ndizo zinazofanya kazi ya kwenda kuzalisha homoni za kike au ambazo zinaweza kukupelekea mwili wako kuzalisha mayai zaidi. Sasa katika folic acid, folic acid kwenye mwili wa binadamu huwa ni muhimu sana sana sana. Labda tu nikupe taarifa fupi ambayo itakusaidia sana. Folic acid wakati wa ujauzito huwa inapungua. Inapungua kwa nini? Kwa sababu mama akiwa mjamzito, maana yake ni watu wawili wanahitaji folic acid kwa wakati mmoja. Na kazi ya folic acid ni kuongeza uzalishaji wa chembe chembe za mwili, ziwe za kukinga dhidi ya magonjwa, ziwe za kutengeneza mwili. Kwa mwanamke akiwa mjamzito, manake folic acid za mwanamke yule huwa zinatumika mara mbili. Kwa zinapungua.
na ndio maana ukienda kliniki huwa unapewa folic acid. Na zinapozalisha seli za mwili, manake uumbaji wa mtoto huwa unatokea katika kiwango ambacho kinastahili. Endapo folic acid zinakuwa zimepungua mwilini na wewe hauzitumii folic acid au umeacha kuzinywa zile folic acid, manake kuna uwezekano mkubwa kabisa wa mtoto aliye tumboni akapata shida moja ambayo inaitwa neurotubal defect. Neurotubal defect ni makundi ya matatizo ambayo yanatokea kwa watoto walio tumboni, ni kwamba unakuta baadhi ya viungo vinakuwa nje, sana sana mfumo wa fahamu. Sasa moja ya tatizo au magonjwa hayo mojawapo ni ugonjwa ambao unaitwa spinal bifida. Spinal bifida kwa Kiswahili ni ugonjwa au matatizo ambayo mtoto anakuwa na anazaliwa na mgongo uko wazi. Nafikiri umeshaona, kama usiokuona basi nafikiria umeshapata taarifa au unafahamu au ulisikia. Kwa hiyo moja ya sababu kuu ambayo inasababisha watoto kuzaliwa na mgongo wazi ni kupungukiwa kwa folic acid. Sio kwamba zinaenda kuziba mgongo, hapana, ila zenyewe zinaenda kusababisha uzalishaji wa seli, na zile seli ndizo zinazokuja kutengeneza ngozi nzuri na kuweza kufunika ile sehemu ya mgongo. Kwa watoto wengi wanaozaliwa na matatizo ya mgongo wazi, ukifuatilia vizuri unaweza kukuta huyu mama aliacha kunywa zile folic acid, na pengine basi hata vyakula ambavyo alikuwa anakunywa havikuwa na folic acid. Na licha ya hivyo unaweza kukuta pia alikuwa haendi kliniki au alienda amechelewa kliniki. Kwao alichelewa kupata zile folic acid. Folic acid ni za muhimu sana. Kama folic acid ni za muhimu katika ujauzito, basi ni za muhimu pia wakati unapotaka kupata ujauzito wa mapacha. Zinazoenda kufanya zinasababisha upevushaji wa mayai. Kwa matumizi ya folic acid ni muhimu sana. Tutakuja tuangalie ni vyakula gani ambavyo vina folic acid au vimebeba folic acid kwa wingi. Kundi jingine la vyakula au chakula kingine ni maziwa fresh. Maziwa fresh ni muhimu sana kwa mwanamke ambaye anataka kubeba ujauzito wa mapacha. Huwa yana compound tofauti tofauti nyingi pamoja na protini ambazo ni muhimu sana katika uzalishaji wa mayai ya kike na katika ovary. Kwa ovary zikiwa zina afya, zinaweza kusababisha uzalishaji wa mayai mawili, matatu na kuendelea. Kwa matumizi ya maziwa ni mazuri, na sio maziwa yale ya viwandani, ni maziwa yale ya asilia ndio mazuri zaidi na ni fresh. Na kundi jingine ambalo ni la mwisho kabisa ni nanasi. Sasa nanasi, ukilimenya nanasi katikati huwa kuna kitu kigumu sana ambao tunaweza tukasema sasa ni moyo wa nanasi. Huwa kimebeba compound moja ambayo inaitwa bromelain. Ile bromelain huwa inasaidia sana kwenye uzalishaji wa homoni za kike ambayo ni progesterone pamoja na estrogen. Na uzalishaji wa hizi homoni ndio unaweza kuchangia upevushaji wa mayai mawili, matatu na kuendelea. Kwa ulaji wa nanasi, sana sana ule moyo wa nanasi ule, huwa unaweza kusababisha mwanamke kupata ujauzito wa mapacha. Kwa ni matumizi yako ya chakula ambavyo ni vyakula ambavyo vinapatikana sana katika maisha ya Kitanzania. Hivyo kama umependa video hii unaweza ka like, lakini pia kama una swali unaweza kauliza hapo chini. Pia usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kuangalia video nyingine ambazo ni za kupata mtoto wa kike au wa kiume ambazo link zake nimeweka katika description box hapo chini, ili uweze kuelewa mambo mengi sana kuhusu kupata mtoto wa kike, wa kiume na kuendelea. Pia kuna video za makundi ya damu ambazo zinawasaidia watu, na watu wanaendelea kuuliza maswali na maswali yanajibiwa. Kwa hiyo kama una swali pia uliza hapo chini. Hivyo karibu sana na usiache kuangalia. Peace na Mungu akubariki sana.